Wewe una mimba yangu? Haya mambo tayari yameshatokea. Cha kufanya toroka. Sijakusikia, sijakusikia mwalimu. Wewe una mimba yangu mimi? Unaweza kuzungumza kichokuleta, maka ina kazi nyingi za kufanya, nataka kuondoka tu. Bila shaka. Sasa mimi nimechanganyikiwa, yani najiuliza nifanye kitu gani. Bali mzee. Nitakujua kama umefika salama nyumbani. Mzee wangu. Kwanza niombe samahani sana. Baba, sawa. Wakufunde. Wakisha kufunda ndio utakuja kuolewa. Unasemaje? Takufanya toroka. Mbona ni mtoto? Wewe nenda nyumbani kwenu bwana. Samee. Siwezi kukana mwanamke kama Emily. Maana kaja na mabegi hapa. Namuuliza shida nini? Kazi yake kulia tu. Wewe mwanamke mimi ndio kwa nakupenda wewe ni wakunifanyia mambo kama hayo.